Baba Nyanduse. Fungua hapa wewe. Baba Nyanduse. Ayuka. Ah, tu tinga wewe. Kuna maji kwa kuweza kulipa. Baba Nyanduse. Ayuka. Kakeki. Opo Baba Nyanduse. Baba Nyanduse, hakuna maji bana kwa nini? Pigie kelele nikiona kivuli. Unaota kivuli? Yes. Sasa unataka je? Hakuna maji. Ndoto yako naota. Baba Nyanduse, hakuna maji na nataka kuosha vyombo. Hakuna maji? Hakuna maji. Ah. So ndio ndani kwa mara ngapi ndio jua hakuna. Hiyo maji yako nilifunga lini? 3 weeks. 3 weeks ago ndio nilifunga hiyo maji. Nyinyi ndio mnafanya Caroline Mutuku anaongeza list ya wanaume pale kwa corona. Ai wanaume waogage Baba Nyanduse. Wewe unaimba you have your homies in US. Kwani wewe ni kausha? Kwani kausha hapo unaimba you have your homies in US? Nikatumu wewe nifungulie maji. Nataka kuosha vyombo. Kitui. Mara mwisho ndasako uliona maji ni lili? Hani vile niko dress pa Baba Nyanduse. Sasa kama uweka ukiwa unakausha baka dasta. Mara mwisho basi sini yangu kwani ni yako? Mwisho unaongeza kesi ya corona. Mbona wale wasichana unaleta huku kwako kwa kunaona anga mask? Sasa wewe ndio ambie mtaikagwa. Yeah. Tufungulie tu maji. Baba, mimi nataka kwanza kubishana na mimi. Hakuna. Nataka kwanza kubishana na mimi. Sawa, tukasufuria yangu hakuna maji, sijosha vyombo. Trenwe maji kwako zidi ya kudownload juice. Uko unahitaji nini barua ya chief ndio fungue maji. Brenu sinaongelesha vile unataka. Tufungulie tu maji. Brenu nimekuona undercover kucheck ni nani wafanye usafi hapa na nimejua ni wewe. Sipo unanuka gajashu mtu acheki. Aya wewe nusa makwapa yako basi. Makwapa yako. Unaona lakini mdomo yako inaweza fika kwa hizo dudu za wasichana na ilambi. Si wasichana wako. Baba Nyanduse, nifungulie tu maji. Unaosha tu mchele na kuchana kuweka maji kwa juice. Na unatumia maji kama chesa. Na ni ajuni unatumia maji kama chesa kwa kunyagi. Hiyo story tuliacha. Si unaona walifunga hiyo story ya pombe. Walifunga nini? Si unyanya alifunga story ya pombe. Sasa hii una dilute juice na crest. Sasa hiyo kazi yako ni kuchunga plot ama kuangalia vitu za watu. Nitoka hapa. Sasa nipe sufuria yangu. Nitoka hapa. Hii nataka kuna kupika na kwanza sasa. Baba Nyanduse, nipe sufuria yangu. Yaani unataka kwanza kukubali. Baba Nyanduse, nipe sufuria yangu. Baba Nyanduse, nipe sufuria yangu. Nipe sufuria yangu, Baba Nyanduse. Baba Nyanduse, nipe sufuria yangu. Baba Nyanduse. Baba Nyanduse. Baba Nyanduse. Energy Radio.